mimi tamaa yangu ni tuwe na mamlaka na mali yetu. Tuwe na mamlaka. Hiyo ndo roho yangu. Na kindicho hicho kinachopigwa vita. Uwe na mamlaka ili unaweza kumwambia mtu bwana shika hapa. Ai umenikosea ondoka. Lakini sio mtu aingie aanze kukufukuza wewe. Si sawa, si haki, hakitafanyika. Tuachane na hicho, tuondoke hapo. Mimi nimekuja kama representative wa kampuni ambayo inaitwa Invasol Mineral Explorers Limited. Tumekuwa na interest ya kuchimba madini sio hapa Taita Taveta peke yake. Tuko na mgodi hata sehemu ya county ya Kwale na hata Kilifi. Na tukawa tuko na interest ya kuja kufanya biashara na Kishushe Ranching Cooperative Society. Kwa hivyo tukatuma maombi na tukakutana na kamati. Tukawaeleza ya kwamba tunania hiyo. Na tukapewa idhini ya kufanya prospecting na kamati. Na tunashukuru walifanya hivyo kwa heshima kubwa sana kwetu. Na leo hii ningependa kuwaeleza ya kwamba tumeingia hiyo sehemu na tumefanya kazi kubwa. Na wengine wenu mshapita hiyo sehemu mkaona. Chini saizi tuko na zaidi ya tani 1,800 la jiwe la chuma ambayo tumechimba. Kwa hivyo leo nimekuja kujintroduce kwa wanachama ili tupate baraka zenu ili tuendelee na huu mradi. Huu mradi si wa Universal peke yake. Yale mawe yanapotoka pia ni mali ya county government ya Taita Taveta, pia ni mali ya wanahisa wa Kishushe Ranching Cooperative Society, na pia kuna kodi itaenda kwa serikali kuu.